Hi guys, welcome to Gab Encounters TV. My name is Eunice. First of all, thank you so much for your love and support, for subscribing, commenting and sharing the links. Thank you so much. Now guys, today I want us to walk around our farm. I remember the last video I took, niliwaonyesha tukipanda, but since then sijaonyesha kama mimea ilimea ama inaendeleaje. So I feel today I want to kuwatembeza kwa hiyo shamba, muone venye mimea inaendelea. And I hope, as you can see behind me, kuna easy plants. Hii si shamba permanent, juu tumeka mtanga kwa easy bags, alafu tumepanda. Sika kubwa sana. Acha ni watembeze. Hizi ni kales. Mimi tununuangi nini za salad, tunatoanga huko kwa shamba. Nayo ni pilipili. Well, nayo kuna jua. Ni saa 7 mchana ndio nachukua hii video. Sijui kama mtaona vizuri. Kuna hii gadget. Unaona? Hizi zote hadi hapa. Tena zingine hapa. Na ni kubwa. Look at these. Ni kubwa sana. Hizi zote. Kutu ni tunyanya tu cherry tomatoes. They are still young. Hazijakuwa ready bado. Inayo green pepper. Kuna kuwa na zile za green, not the hot one. Zinaitwa pilipili hoho in Kiswahili. Hizi nazo ni cucumbers. They're still not yet big. Hazija grow. Hizi tulichunanga zenye zilikuwa zime grow. Hiyo ndio shamba yetu sasa. Hizi pia ni gadget, but za color yellow. So naona, this is the first time I'm seeing hizi za yellow. Mimi nimezoea hizo za green. Here we go. But bado tutaziweka hadi zikuwe kubwa kama hizo zingine. Hizi ni corn. Kenya tunaziitanga mahindi. Dizia mimi nitakula corn. Sinaona hata zinatoa nini. Zimeanza kubeba watoi hapa. Like this one here. So at least mimi nitakula mitugo. Na nichome mahindi choma. Sijui nianze kutafuta jiko ya kuchoma mahindi. Yeah, inayo ni eggplant, but currently sahi hataijatoa tutoto, ndio iko na tumaua. I hope mnajua eggplant ni nini. I don't know jina ya Kiswahili, naijua tu in English. Ni kakubwa, kako na afya. Sio kubwa sana, si ati ni shamba big. Alafu siniliwambia saa sikuizi kuna gadena, simwagili maji. Wow, kazi yangu sasa ni kuosha nyumba na kuosha vyombo. Thank you. Until next time, have a nice time. Na msisahau subscribe, like na comment. Kuna kama trees, mali tunakuja kutulia kiasi. Tukisha choka kuninika.